So wewe ni mwema, umwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Dada, umetua nani? Jennifer. Jennifer. Jennifer, mbona una wasiwasi? Una nyimbo gani ya Bongo Flava nyingine unaijua? Ipo. Ah, sikiliza nikwambie. Kwanza cha kwanza, sauti yako. Naona aibu kusema mbaya, lakini asante kwa kushiriki. Hapana, naomba ni mimi nikupe ushauri, wanashindwa kukuambia ukweli. Sauti yako haifai wewe kuimba lead vocal, sawa? Wewe unaweza ukaimba kanisani kama mkiwa kwenye kwaya. Kwa sababu ya choral effect inatengeneza kitu kizuri. Lakini wewe kama lead singer, sawa? Hauna tone ya kuimba kama lead singer. Sawa? Lakini usiache, imba kwenye kama kwaya au vikundi.